hivyo tuwe sote, jamii zote za Kenya, wananchi wote wa Kenya wako katika Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu. Hakuna jamii imealikwa, hakuna jamii iko hapa matembezi. Sisi wote tuko Kenya hii kwa sababu Mungu amepanga tuwe hapa. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, mimi nasema nitaunganisha jamii zote za Kenya, watu wote wa Kenya. Nitafanya kazi na viongozi wote wa Kenya, tuwatumikie wananchi wote wa Kenya bila ya ubaguzi, bila ya chuki, bila ya migawanyiko, bila ya ukabila, kwa sababu Kenya hii ni yetu sisi zote. Na mimi nawaambia hivi, kama rais wa nchi ya Kenya, serikali hii inatosha jamii zote za Kenya, inatosha sehemu zote za Kenya, itatoshelea wananchi wote wa Kenya. Sio lazima jamii moja iondoke ndio ingine ingie kwa serikali. Sio lazima watu wengine watoke ndio wengine waingie ndani ya serikali. Sisi wote tunatoshea hapo ndani. Na kwa sababu serikali hii ni ya Kenya, ni ya Wakenya wote. Na mimi nawauliza jameni, mkubali tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Mnajua nimekubaliana hata na Prime Minister Raila Amolo Odinga ya kwamba sisi wote hatutaki tena siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya migawanyiko ama ubaguzi. Tuungane sisi wote kama ndugu moja wa taifa moja. Watu wa Embakasi, mnakubali tuungane jameni ama mnasema tutengane? Tuungane pamoja sisi wote. Hebu nione wale wanasema tuungane jameni, tutembee pamoja. Mimi nawahakikishia hakuna jamii itafungiwa nje, hakuna wananchi watawachwa nyuma. Tutatembea pamoja sambamba sisi wote, kwa sababu Kenya hii tukiipangia vizuri inatosha wananchi wote. Tupange ajira, tuhakikishe vijana wanapata kazi. Tupange kilimo, tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Na nimesema hata mpango ya afya tutaondoa ubaguzi. Ile ya NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na kazi na uwezo. Nimesema hii ya SHA, kila mwananchi asajiliwe, mama, watoto wake na mzee wasajiliwe, kwa sababu tuko na bima sasa ambayo itashughulikia Wakenya wote bila ya kujali kama uko na kazi ama hauna kazi, bila ya kujali kama uko na uwezo ama huna uwezo. Wenye wako na uwezo watalipa kulingana na uwezo wao. Wenye hawana uwezo, sisi tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya awe na bima. Mkenya asiuze mali yake tena ama asiuze shamba yake tena ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Tuko pamoja jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Lakini sasa mimi nataka niwaulize, simulinipatia kazi nifanye? Simulisema nisomeshe watoto? Si nimepanga mambo ya madarasa? Si nimepanga mambo ya walimu? Simulisema nipange ajira ya vijana? Si nimepanga affordable housing? Si nimepanga climate works? Simulisema nipange mambo ya afya? Si mimi naendelea na kupanga mambo ya SHA ama namna gani? Si nyinyi ndio mtaamua kule mbele? Si 2027 nyinyi ndio mtaamua? Kila mtu na kulingana na kazi yake, ama mnasema namna gani? Si namna hiyo? Sasa mimi nawauliza, lakini hata nyinyi si mnanitesa na majina mingi? Si mtaniua jameni, mtanimaliza na majina. Sasa mimi nataka tukubaliane, watu wa Embakasi, mimi nataka tukubaliane, si ndio? Nimekubali mniongezee majina mpaka ifike 10, itoshane na miaka 10, ama mnasema namna gani? Sasa majina ndio ile, mpaka hata jana naona mmeniongezea ingine ati El Chapo. Sasa hii mnasema mnataka tufanye namna gani? Bado mko na ingine ya kuongeza tena kesho? Mtanipangia ingine? Salala. Sasa majina imenizidi bwana. Mara ilikuwa Hustler, wengine wakaniita Survivor, mukasongesha Zakayo,
Ndio hiyo mmefika Kasongo. Ndio hiyo mmefikisha sisi El Chapo. Aya, tumesikia hiyo ya Kasongo. Mutengeneze basi wimbo ingine ya El Chapo, alafu tuendelee nayo. Tuko pamoja jameni? Bas, mimi niko na viongozi wengi tumeandamana leo. Niko hapa na ndugu yangu naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, awasalimie jameni. Hey. Molem na umoja hai. Mheshimiwa Rais, yangu ni machache. Kwanza kabisa, watu wetu, rais amekuja hapa maneno ya maendeleo, na ile mambo ambayo rais amekuja kufanya hapa ni mambo ya kuboresha maisha ya mwananchi, mambo ya mashule ya watoto wetu, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya masoko na ajenda zote ambazo sisi kama serikali tulikuwa tumepromise watu ya Kenya. Jambo la pili ni kwamba vile rais ametueleza ni kwamba ili nchi yetu iendelee kusonga mbele tukiwa pamoja, lazima tuweke umoja wa taifa ambaye ni mgeni hapa Kenya. Kila jamii iko na haki ya kukaa katika Kenya, na sio lazima jamii moja iondoke ndio jamii ingine ingie. Jamii zote za Kenya zinaweza toshea, kwa sababu serikali ya Kenya na rasilimali ya nchi yetu inatosheleza watu wote wa Kenya. We have a country that can accommodate every Kenyan, that can accommodate every community. Kenya is enough for all of us, and everyone can be part and parcel of Kenya's destiny. Let us stay united. One people, one nation, one flag, one national anthem with a common destiny. Nairobi oi! Asanteni sana. Embakasi West. Embakasi West. Wabimwekse Embakasi West. Ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Aya, Your Excellency, asante sana kufika hapa. Karibu sana Embakasi West. Karibu sana Nairobi. Wangapi wamefurahi kuona rais wetu hapa amefika mwenyewe? Your Excellency, tunakushukuru kwa huu mradi ambao inafanywa na Athi Water kusaidia mambo ya siwa. Hapa tumesumbuka sana mambo ya sewage. Saizi tunavyoongea hapa pande ya Molem kuna project mbili zinaendelea, ni vile utapata nafasi ya kuziona. Kama Nairobi County tunafanya Molem Nairobi River Trunk siwa kilomita 3 ya 92 million shillings. Tunafanya pia Molem Superloaf 2.1 kilometers ya 52 million shillings. It is already at 30% inaendelea. Alafu ya tatu iko Umoja One, tutawaonesha hapo na utaiona mwenyewe. Tunakushukuru kwa sababu wananchi wa Nairobi, they deserve to live quality life. Your Excellency, asante kwa support ya shule zetu. Rais wetu alitupatia 1 billion shillings kwa wabunge wetu. Kila mbunge akona 58 million ya kujenga madarasa. Rais wetu akijenga madarasa, mimi naweka chakula, watoto wetu wakule chakula. Watoto wetu wanakula chakula kwa shilingi 5 kila siku. Hapa nimewajengea jikoni Umoja One Primary School.
na nimejenga jikoni 17 Nairobi mzima. Watoto wetu waendelee kukula ama waache? Waendelee wasiendelee? Siwaendelee? Wale wadosi ambao wanasema kuna shida nayo, kama wewe umeshiba kwako, hauelewi shida ya mwananchi wa kawaida, nyamaza, usitoneshe tumbo yako. Watoto wetu wanahitaji kukula ili wasome. Idadi ya watoto kwa shule zetu imeongezeka na 40% kwa sababu ya chakula. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Your Excellency, jambo lingine ambalo tunakushukuru, tumekubaliana na wewe mabarabara ya Nairobi. Thank you so much. Rais amenipatia bilioni 2 zile barabara za kuingia mitaani tuzitengeneze.